Demi yangu wenembi yako hizi yeri nataka nimpe directions. Simi yangu nimeacha huko iko 0.1%. Namta directions kandati. Anakuja hivi, ana, alikuwa kuja kwangu, lakini amepotea. Najua hizi yeri ya zetu, ile tunakuanga. Mpaa, mbani, una credo. Haa, una credo? Haa, nandikuwa nimekopa. So, haita kusaidia. Lakini kuna reverse call, neza mreverse, ya kusangi credo. Unajua, parembo vile wanakuanga. Pesa, tunawa pesa. Au kwa mbrenda. Hai, sasa njoo lazima akuje. Njoo mimi nimekaa wiki ngapi? Wiki sita tujaona msichana unaona. Hapa kama moja. Kama moja bro. Hadi mimi ndio nitaenda. Kama moja mbili hapa. Nimesema ni Safaricom. Na mreverse na Telkom. Aki sambo sai. Hello. Niko na mama mboga. Mbona sikuoni? Mbona anaingia kwa hiba? Mbona yuko kwa hapo wewe? Eketi bro, next. Hapa. Yapo. Ndio hapo. Ndio. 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 Bro. What?